sasa ukiona alikuwa academy bado kaka academy alikuwa kwa director kake kaliendanga wapi nilikuwa natafuta sana asiye askari Mimi ndio kuja na piaga. Nikifanya hivyo nimefanya hivyo. Wenye mmefika saa hii ndio mwili inatolewa. So that's why wana prepare the ground. Huku juu kiangalia wale watu wa msaidi wamefaa maglass, so that means wamefikia ndio wanataka kutoa. Thank you.